burudani na vile vile umbea wa spoti, miongoni mwa taarifa nyingine ambazo wanahabari wenzangu kila uchao ila kujiandaa kuhakikisha kwamba taarifa zetu zinakuwa za kuaminika, kuelimisha na kuweza kufurahisha popote unapotupokea. Lakini hii leo tunaanza taarifa zetu kwanza na taarifa tanzia, ambapo naibu mwenyekiti wa tume ya Mariana Uiano Bi Mary Onyango amefariki. Mary Onyango alifariki mapema leo asubuhi baada ya kuugua saratani ya matiti kwa muda mrefu. Bimeza atakumbukwa kwa juhudi zake za kutaka kuleta maridhiano miongoni mwa Wakenya. Bila shaka Mola ataweka roho yake mahali pema peponi. Naam, katika taarifa nyingine moja kwa moja tunakwenda hadi eneo la Turkana. Kama unavyojua, wiki iliyopita mafuta yalipatikana katika eneo la Lokichara. Kwenye Turkana wakasikia raha kweli kweli, lakini hasa wenyeji wa kijiji cha Kalako, eneo hilo hilo la Turkana, wanasema hata wao pia wangependa angalau serikali ipeleke mashine na mitambo ya kuchimba mafuta katika kijiji hichi, ili hata wao vile vile waweze kufaidi na dhahabu hiyo nyeusi. Ni taarifa baadaye ambayo imeandaliwa na Purity Mwambia. Na katika makala yetu maalum ya kila siku ya Jumapili, hilo tunaangazia wanawake na biashara. Je, ufadhili uliopo unamfaidi mwanamke ama sheria ni nyingi ambazo zinatatiza baadhi ya wanawake kupata misaada hiyo na kujiendeleza kibiashara? Hayo ni baadaye katika taarifa yetu ya maeneo makala maalum samahani ya kila Jumamosi. Lakini kwanza basi, haya tupate vidokezo. Naibu mwenyekiti wa NCIC Mary Onyango afariki baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya matiti. Wanafunzi wa chuo cha Daystar watatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Mombasa Nairobi baada ya kifo cha mwenzao. Na katika makala ya kila siku ndio mwanzo tunaangazia wapo wanawake magwiji katika biashara. Na mgeni njoo mwenyeji apone, lakini huko Lamu mradi wa bandari mpya wazoa wasiwasi wa uharibifu wa mazingira. Karibu kwenye taarifa zetu za kete leo Jumamosi. Kama nilivyokuarifu awali, maiti ya mwenda zake Mary Onyango, ambaye alikuwa naibu mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya uwiano na utengamano, imewasili mjini Nairobi kutoka Kisumu alikofariki mapema leo asubuhi. Mary Onyango alifariki njiani alipokuwa akikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan Kisumu. Bi Mary amekuwa akipambana na ugonjwa wa saratani ya matiti kwa zaidi ya mwongo mmoja, na leo aliweza kusalimu amri. Na kama mwanahabari wetu Lulu Hassan anavyotuarifu, huzuni imetanda katika kijiji cha Simenya, kaunti ya Siaya, kwa kumpoteza mpendwa wao, huku taifa likiomboleza mazishi kifo cha kamishna huyo. Mapenzi kwa mamake yalidhihirika hata akiwa na umri wake mkubwa, kwa ziara alizokuwa nazo kila wikendi. Lakini hii ilikuwa wikendi yake ya mwisho. Kulingana na familia yake, Bi Mary Onyango, ambaye hadi kufariki kwake alikuwa naibu mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya utangamano na uwiano, alikuwa hajihisi vyema. Basi mwendo wa saa 12 asubuhi ya leo na kufariki njiani akielekea hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu. Na kudhihirisha uhusiano wa karibu na mamake, Mary alifariki mikononi mwa mamake mzazi. Nao viongozi walimiminika kuifariji familia hii wakitoa kumbukumbu ya marehemu. She's fought with cancer for many years. The last public event I was with her, she told me, which was a few days ago actually, and she told me she had just gone for chemotherapy in the morning. And anybody who saw her wouldn't know that. She had just gone for chemotherapy, and yet she was out. And she was telling me, Millie, I have to rush and finish all my engagements this week, because then next week is usually harder after going through this phase. So I know I'll be slow next week. She's been a rock towards the attainment of reconciliation and cohesion in the country.
Mary was a very, very strong lady, and we pray that the Lord rest her soul in eternal peace. Marehemu alipambana na ugonjwa saratani kwa muda wa miaka 13, na licha ya panda shuka za kukabili ugonjwa huo, Mary Onyango alikuwa mjasiri asiye na mfano. Ndio sura Mary aliyoitoa kwa mamia ya watazamaji wa KTN leo pale tulipomwangazia katika makala ya Darubini mwaka uliopita. Katika muda huo wote wa mapambano ya Mary na ugonjwa huo wa saratani ya matiti, mamake alikuwa na ndoto moja tu. Sitaki kwenda kama Mary ameenda. Nataka kama nataka kuchukua mwili yangu, mimi niende kama Mary bado yuko hai. Amini. Lakini leo ndoto hiyo yake ikakatizwa pale mwanawe alipomuondokea wa kwanza. Bi Mary Onyango alipigana na ugonjwa huu wa saratani na kuondoa dhana unapopata ugonjwa ndio mwisho. Ila yeye, kazi ya tume ya uwiano na utangamano ilipotangazwa, hakusita kujaribu bahati yake. Nafikiri kila inapatia wanawake wengi uoga ni vile watu wana react wakijua we uko mgonjwa. Na sasa ameacha pengo kuu si kwa familia pekee, kwani Mary anakuwa sasa ni moja wapo ya takwimu za viongozi mashuhuri waliopoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huo. Kwa familia yake walimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Mola ailaze roho yake mahali pema palazwapo wema. Lulu Hassan, KTN leo, Jumamosi. Na bila shaka Maulana atawapa familia yake subira wakati huu mgumu. Tukielekea eneo la Turkana, ni kwamba usingizi ni usiku ni kawaida kwa mtu kuota ndoto, lakini wenyeji wa Turkana wamekuwa wakiota ndoto mchana. Hii ni baada ya wenyeji wa kijiji cha Kalakol kujawa na matumaini mengi kuwa baada ya mafuta kupatikana eneo la Lokichara ambalo ni jirani nao, huenda eneo hilo lao pia kuna mafuta, na wanataka serikali sasa kuanza kufanya uchunguzi ili hata nao wasiachwe nyuma na baraka hii ya dhahabu nyeusi. Ni katika ufuo wa ziwa Turkana, eneo lenye ugumu aina yake. Eneo tunalolifahamu tu kwa wizi wa mifugo au balaa njaa. Wenyeji wakivua samaki zilizopatikana kuweka chakula hapa mezani ni bahati. Hili likiwa eneo la Kalkol. Ni eneo liloko kilomita 120 hivi kutoka eneo la Lokichar ambapo mafuta yamepatikana. Na kabla hata ya wenyeji wa eneo la Lokichar kuanza kuonja utamu utajiri wa dhahabu nyeusi, hawa walioka Kalkol wameanza kuota. Ndoto waliota ni ile ya kuwepo kwa mafuta eneo hili. Tuko na imani na tunaamini mafuta itapatikana hata hapa Kalkol, kwa sababu tukiangalia zile vitu ambazo sinafanya mahali iwe na mafuta, hakuna yenye tunakosa. Na hii ndio taswira ya kijiji hiki cha Kalkol, kijiji kinachofahamu tu lugha ya umaskini, uchache wa watu ndio unaotukaribisha. Safari yetu ya kuzuru eneo hili inatuelekeza kwa Alina. Nitaleta net ama nikupiga picha peke yake. Amefungua kibanda cha aina hii ambapo anamiliki mkawa huu utakaosema ndio wa kifahari eneo hili. Anasema Turkana ni kama ardhi nyingine tofauti, na dhana yao ni kuwa wanaoishi ulimwengu ule wanaoita Kenya ni matajiri. Samaki ikipotea kwa bahari, tukikosa samaki ama mvua ikikosa, tunakosa kila kitu. Kutokana na hali hiyo ya maisha, wengi hapa hawajafika shuleni, lakini hata lugha za kigeni wanazifahamu. I hope that one can boost our economy and most of us will go back to school. Ni utajiri wa dhahabu nyeusi ambao wengi wanasema huenda ikabadili eneo la Turkana, lakini changamoto nyingine kubwa itakuwa ni ile ya kubadili mafikra ya wenyeji. Hata kama nyinyi nakuja hapa na hizi zinakuwa na ile mbuzi yetu nitakula wapi? Kama wewe unapata mapata hapa, ni kazi yako tayari kupunguza zizi? Alafu naenda mbali na maji tena bado kuletia zizi.
Na huku tayari kukuwa na visa wa madai ya uzaji wa ardhi hii yenye utajiri na watu kutoka nje ya Turkana. Wasiwasi unaoibuka ni ule wa watu kutoka maeneo mengine wakachovya zaidi asali ya Turkana. Purity Mwambia, KTN Leo, Jumamosi. Na mwenye binadamu ni matumaini. Bila matumaini binadamu huwezi kuishi. Kwa hivyo natumai basi pengine ya matumaini yao yataweza kuzaa matunda. Sana sana Purity Mwambia kwa taarifa hiyo. Shughuli za usafiri zilisitishwa kwa muda asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Hii ni baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Daystar kuandamana wakilalamikia kifo cha mwanafunzi wa chuo hicho aliyogongwa na gari na kufariki papo hapo katika barabara hiyo. Beatrice Maganga na taarifa hiyo kwa ukamilifu. Hakuna kwenda huku wala kule, ndiyo yalikuwa masaibu ya wasafiri na waendesha magari leo asubuhi katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Na sababu ya yote haya ni ghadhabu ya wanafunzi wa chuo cha Daystar walipodumaza shughuli za usafiri kwenye barabara hiyo kuu kuanzia saa 4 asubuhi wakilalamikia kisa cha kuaga dunia kwa mwanafunzi wa chuo hicho kwa jina Julius Chalo aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza aliyegongwa na gari alipokuwa anavuka barabara kuingia chuoni. Jitihada za maafisa wa polisi kuwatuliza wanafunzi hao ziliambulia patupu. We want bombs. And this that we have never done. We want bombs. Kilio chao ni kwa serikali ijenge matuta ya kupunguza mwendo wa magari karibu na chuo chao ili kupunguza visa vya ajali. We need speed bumps. Secondly, if possible, the flyovers. Ilimbidi mbunge wa Kathiani wa Vinyandeti ambaye chuo hicho kiko katika eneo bunge lake kuingilia kati kuwatuliza wanafunzi hao. Nimeongea na pia swa barabara. Wakaniambia Monday watatuma watu hapa wakuje waangalie maneno ya bumps. But the officers na footbridge, we need a footbridge up here. Mama yetu, mama yetu. Kwa upande wake waziri wa maji Charity Ngilu aliyeandamana na Wavinyandeti amewaahidi wanafunzi wa chuo hicho kwamba swala la uhaba wa maji shuleni humo litashughulikiwa. I do not know where you get your water from. This problem has not been brought to my attention, and I'm the one, and I'm going to do something immediately. Hatimaye wanafunzi hao walisitisha maandamano yao na shughuli za usafiri kurudi katika hali yake ya kawaida. Beatrice Maganga, KTN Leo, Jumamosi. Msemaji wa idara ya polisi wa utawala Masud Mwinyi amesema kwamba watu waliokuwa wakisindikiza milioni 36 kuelekea Garissa walikuwa majambazi wala si maafisa wa utawala. Mwinyi amesema maafisa wote kwenye kitengo maalum kinachosindikiza pesa wapo na pia bado wanamiliki silaha zao. Licha ya pesa hizo kupatikana, Mwinyi amedokeza mikakati ya usalama itaendelea kuimarishwa ili kuzuia jaribio lolote la kuiba fedha zinazosafirishwa. Pesa hizo zilipatikana ndani ya gari zilizokuwa zimebebwa katika eneo la Ndarugu, huku waliokuwa wamejaribu kuziiba wakitoweka baada ya kugundua walikuwa wanasakwa na maafisa wa polisi. Gari lingine lililokuwa likisindikiza pesa hizo lilipatikana karibu na eneo la Mangu. Pesa hizo zilikuwa zimetoka kwa tawi moja la benki ya Equity na zilikuwa zikipelekwa Garissa na walinzi wa kampuni ya Wells Fargo. Aidha, walipokaribia mji wa Juja, walinzi waliodhaniwa kuwa maafisa wa polisi wa utawala waliwageuka. Ishara zote zinaashiria kwamba wale watu waliotekeleza tendo hili la kihalifu si askari wetu. Sisi tuko na kitengo cha askari ambao kazi yao rasmi ni kusindikiza pesa. Na silaha hizi hazikuwa za kutoka kituo kile, ili tuseme kwamba ni kweli zilitoka pale. Anasema kwa kawaida maafisa wanne ndio husafirisha pesa, wawili wakiwa kwenye gari linalobeba pesa ili hali wengine wawili wakifuata kwa gari mbadala. Aidha, maafisa wanaodaiwa kusindikiza hela hizo walikuwa sita. Yale majina ambayo tumepewa na tuko nayo ambayo yanaashiria kwamba maafisa walihusika inaonyesha kwamba si kweli. Idara ya polisi wa utawala pamoja na makampuni yanayotoa huduma za kusafirisha pesa inapanga mikakati ya kuimarisha usalama zaidi. Kwa mfano, kutumia mbinu ambapo wizi ukitekelezwa, pesa kwenye kasha zilizowekwa zinaumbuliwa kwa rangi maalum pindi ilifunguliwapo. Pia walinzi wa makampuni husika watatakiwa kuvaa sare maalum. Maeneo maalum yatatengwa pamoja na majina ya maafisa wa polisi watakaoruhusiwa kusindikiza pesa ili kuzuia maafisa karubandika, miongoni mwa mikakati nyingine. Na ndiposa katika uchunguzi wetu tunajaribu kutafuta kabisa silaha hizi ni zipi na zilitoka wapi.
Wananchi wametakiwa kutoa habari kwa polisi iwapo wataona mtu anayemshuku miongoni mwao hata kama ataonekana kuvaa sare za polisi. Patrick Kamimo, KTN Leo. Tukielekea Lamu, ile ndoto ya ujenzi ya bandari kubwa barani Afrika eneo la Lamu imewasili na changamoto sio haba hususan za kimazingira. Isitoshe, kuna wale ambao wamombioni kijinufaisha kwa haraka kupitia bandari hiyo na wameanza kunyakua ardhi ndani ya msitu ya Boni na Dodori iliyoko Lamu Mashariki. Shirika la uhifadhi wa mazingira WWF sasa linataka mipangilio kabambe iwekwe kimazingira ili kabla ujenzi huo kuanza. Angugi na taarifa kamili. Bila shaka ripoti za kuwa ujenzi wa bandari kubwa zaidi barani Afrika ni jambo lililopokelewa kwa furaha sio haba na Wakenya wengi, ikizingatiwa kuwa bandari inayokisiwa kujengwa hapa Lamu italetea manufaa nchi yetu ya Kenya, bali pia nchi kama Sudan Kusini na Ethiopia zitanufaika. Shirika la WWF ambalo limekuwa likipigania kuhifadhiwa kwa mazingira ya baharini na misitu lilikuwa eneo hili kini haswa kikuwa ni kudhihirisha ulimwengu haja ya kuwa na uangalifu mkuu wa kimazingira pindi bandari linapojengwa. Kuna vitu mingi ambaye nitakikana tuende kwa taratibu ile kila mtu afaidike kwa hii project, zaidi wenyeji wa hapa, jamii ya Boni, jamii ya Bajuna, jamii ya Swahili lazima wafaidike. Msafara wetu ulihusisha safari ya majini na hata nchi kavu. Haya ni baadhi ya maeneo ambapo bandari ya Lamu inakisiwa kujengwa. Athari ya kwanza inakisiwa kuwa sekta ya uvuvi kuangamizwa kwa kuwa mikoko ambayo iko kwenye baharini itabidi iondolewe ili kuunda barabara ya meli baharini. Kuna madhara yake kwa kuwa samaki watakosa maeneo ya kutega mayai yao. Athari kubwa ikiwa ni katika misitu ya Boni Dondori. Haya ni makao ya wanyama wa porini na vile vile ni yenye kuhakisha kuwa hali ya anga maeneo haya ya Lamu Mashariki yako sawa. Lakini kwa sasa inaelekea kuwa wenye kutaka vya Borere wamevamia msitu huu na kuanza kuuchoma, lengo kuu likiwa ni kunyakua ardhi. And what you are seeing here, the destruction you see here is part of the scramble for land. This is now considered the new frontier in Kenya. People are moving northeast to this area to position themselves strategically for the envisage the development of this spot. Msafara wetu hadi eneo la Basuba kunakoishi jamii ya Oboni au wanavyojitambua Awer ulishuhudia sehemu kubwa za msitu wenyewe kuchomwa. Msitu haichomwi, msitu ni mashamba yetu. Sisi ndio tumefeka hiyo shamba, ndio tunachoma na tunavuna. Vile tunafanya ni hivyo sisi. Wanakisia kwamba mipango iliyopo kuhusiana na ujenzi wa bandari na wanaona kana kwamba tishio lao kuendelea kuishi katikati mwa msitu wa Boni Dondori upo. Hapa wacha mimi, wacha baba yangu, hata babu yake alizaliwa hapa na akawa hapa, akaishi chakula cha pori, wanyama na kila kitu ya pori, tuliishi hapa hapa. Ni jamii ambayo hadhi yao ya maisha ni ya kusikitisha. Mahitaji yao ya kila siku yakiwa hayapo na kutegemea mno rasilimali kutoka msitu wanaoishi. Na sasa kuna haja jamii kama hii kuelimishwa kuhusiana na jinsi ya kutunza mazingira. Bado tunangangana ili tuweze kushirikiana kwa sababu sisi wenyewe ndio tulikuwa tukihifadhi hii mazingira yetu bila kuambiwa ama bila kuja kupewa elimu ya uhifadhi. Watoto wengi hapa hawaendi shuleni, kiini haswa hatukuelewa, japo ni wazi kuwa shirika moja la ufadhili liliweza kufadhili ujenzi wa shule. Tulikumbana na watoto wakicheza ikiwa siku ya Jumanne ambapo wenzao wako shuleni. Na sasa swali lilopo ni nani wa kuinasua jamii hii ya Waboni? Kuwepo kwa kijiji hiki ambacho wakazi wengi ni watu kutoka jamii ya Awer kunaendelea kuwa changamoto kubwa kwa wenye kuhifadhi mazingira, kwani wenyeji wa eneo hili wanategemea mno mahitaji ya msitu wa Boni na pia msitu wa Dondori katika mahitaji yao ya kila siku. Hivyo basi kuendelea kudidimiza hali ya kuokoa misitu hii. Angugi, KTN Leo, Jumamosi, Lamu. Rais mstaafu Daniel Moi sasa ameongeza sauti yake kwa ule mwito wa wafanyikazi wa umma kuitaka serikali iajiri wauguzi zaidi. Moi alisema haya alipojumuika na wageni wengine mashuhuri akiwemo waziri wa matibabu katika chuo kikuu cha Kabarak kilipozindua taasisi yake ya matibabu.
Leo ilikuwa siku ya muhimu kwa alama ya kalenda ya chuo kikuu cha Kabarak, ilikuwa inachukua hatua moja ya kuanzisha masomo ya utabibu na kujiunga katika ligi ya vyuo vikuu vya kibinafsi na vya umma humu nchini waliobobea katika nyanja hiyo. Wageni mashuhuri akiwemo rais mstaafu Daniel Moi na waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o walijumuika na chuo kikuu cha Kabarak katika ufanisi huu wao. Our great desire is not just to change the minds of those that we train, but also to be able to change the hearts so that the people we train can be able to see beyond the cases they deal with. Moi hata hivyo aligusia upungufu wa wafanyikazi katika huduma za afya, hasa madaktari katika hospitali zote za umma nchini. Every Kenyan has a fundamental right to access quality care can only be achieved when hospitals have enough and well-trained personnel. It is currently estimated that there is a shortfall of 20 to 25,000 doctors in our nation and about 145,000 nurses to adequately meet the needs of the Kenyan population. Taarifa hii ya waziri wa huduma za matibabu inawadia siku chache kabla wafanyikazi wa afya kuanzisha mgomo. We in Kenya would like to see health professionals with hearts of gold. But the medical profession, like priesthood, is a calling. Despite the challenges and meager resources, the ministry has made remarkable steps in the hiring of doctors to uplift the health standards of Kenyans. Mkataba wa maelewano kati ya chuo kikuu cha Kabarak na wizara ya huduma za matibabu zilitiwa saini ya kufikia mahitaji ya afya ya Wakenya. Hatua hii itatoa njia mwafaka kwa wanafunzi wanaosomea somo la matibabu kuweza kupata nafasi ya mazoezi ndani ya hospitali ya mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa mjini Nakuru kama ukumbi wa mafundisho, utafiti na mazoezi wakati utoaji wa huduma za kliniki za hali ya juu inayotarajiwa na hospitali za rufaa. Zipora Karani, KTN, nikiripotia kutoka kaunti ya Nakuru. Washikadau katika biashara za ujenzi na uzaji wa nyumba nchini wametakiwa kujenga nyumba za bei nafuu ili kuweza kumilikiwa na watu wa kiwango cha chini na cha kati katika jamii. Mwito huu ulitolewa kuambatana na ule wasiwasi kwamba nyumba nyingi zinazojengwa na kuuzwa zinamtenga mwananchi wa kawaida kutokana na gharama yake ya juu. Haya alisemwa jana usiku katika hafla ya kuwatuza wawekezaji katika biashara hiyo. Wawekezaji wa ujenzi na uzaji wa nyumba hapo jana walikuwa na usiku wa kufana katika sherehe ya kuwatuza baadhi yao waliojimudu zaidi katika kazi hiyo. Ni sherehe iliyoandaliwa na taasisi maalum ya Bara Afrika kuhusu ujenzi AREF iliyozituza kampuni mbalimbali barani kwa jinsi walivyotumikia soko katika biashara ya ujenzi. Katika sherehe hiyo iliyochanguliwa na kongamano ambapo wawekezaji hao walitakiwa kuzingatia makundi ya watu wote katika jamii, kwa wamekuwa wakilenga kujenga nyumba ambazo zinaweza kumilikiwa na matajiri tu na kuacha wengi katika kitengo cha chini. Kampuni za humu nchini Housing Finance na Coca-Cola Plaza zilipata tuzo miongoni mwa kampuni nyinginezo barani Afrika. Agnes Penda, KTN leo Jumamosi. Katika taarifa za siasa, Waziri Mkuu Raila Odinga amesema kibarua cha kuhakikisha kwamba mchafuko wa kisiasa haitarejelewa tena katika uchaguzi mkuu ujao kivu mabegani mwa Kenya na uchotokea tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Profesa Saitoti alikuwa Meru kuuza chama cha PNU, ilhali muungano wa G7 ukiongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa Kericho na kupongeza hatua ya Rais Kibaki kumpa Eugene Wamalwa bendera. Msemo ni kuwa yaliyopita sio ndwele, lakini kisiasa inaonekana bado ni ndwele. Kigogo wa chama cha ODM Raila Odinga kwa mara nyingine tena amerejelea lile swala la mchafuko wa mwaka 2007. Na huku Kenya ikielekea uchaguzini tena, mpira anautupa sasa kwa tume ya uchaguzi na mipaka. Kati kulipokuwa giza hapa Nairobi, damu ilimwagika kila mahali. Vijana walisimama wakatoka barabarani, wakasema, no Raila, no Raila, no Raila.
kukawa kama kulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Lakini Profesa Joe Saitoti, baada ya kuafikia masharti ya vyama juzi, alikuwa anauza PNU kwa jamii ya Meru. Lakini kwake anasema wanasiasa ndio wanaofaa kujiepusha na matamshi ambayo yanaweza kuhubiri uchochezi. Tunataka uchaguzi na ukuja ufanyike katika hali ya amani. Hatutaki tena kukubali watu watupe mali kwa wengine. Hatutakubali watu wachukue mandele ya petroli ama kukaa kwenda kuwachomea manyumba. Tunataka uchaguzi na ukuja. Kila mtu awe na uhuru wake wa kumchagua yule mtu ambaye anajua atafanya kazi katika taifa la Kenya. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi. Na mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu narudi na makala maalum ya kila siku ya Jumamosi, na hii leo na kuuliza, je, miradi ya ufadhili iliyopo inafaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara? Je, miradi ya ufadhili iliyopo inafaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama anavyostahili? Hao ni baadaye katika sehemu yetu ya pili, lakini kwanza tupate kibwagizo. Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Msemo huu una maana ya kuwa mja hawezi kukosa kila kitu duniani. Unaposhindwa kufanya jambo fulani, Mungu hukupa njia nyingine ya kufanya jambo na huenda ukafanikiwa. Msemo huu hutumika kuelimisha watu ambao hukata tamaa mara tu wanaposhindwa kufanya jambo. Na mkaribu tena. Katika makala yetu maalum ya Jumamosi hii leo tunaangazia wanawake ambao wamejulikana kama watu ambao wanaweza kufanya mengi ili kuhakikisha familia zao zinapata mkate wao kila siku. Ndipo baadhi yao wamejitosa kikamilifu kwenye biashara na kufanya kuachwa na kuonyesha kwamba samahani hawaachwi nyuma. Hii leo katika makala maalum Agnes Penda anaangazia wanawake waliojizatiti katika biashara na changamoto ambazo wameweza kukabiliana nazo. Kwa miaka mingi wanawake wamekuwa kihusishwa na kazi tu za kinyumbani, hasa katika mila na desturi za Kiafrika. Lakini katika miaka hivi majuzi, wengi wanawake wamejiingiza katika fani mbalimbali kujitafutia riziki. Baadhi wamejitosa katika ujasiriamali na kutajirika kutokana na biashara zao, hata baada ya kuanza biashara hizo na hela kidogo. Mfano tunaopata mjini Kakamega, ambapo tunakumbana na duka la Mama Chris. Mama Chris kwa jina lingine Jane Boga anatuonyesha biashara yake ya kushona na kuuza nguo pamoja na kuuza viatu. Biashara zangu naona zinaendelea. Hata tenda nimeshawahi peleka South Africa mara mbili. Nimekuwa nikinawili, biashara zangu zimenawili. Lakini safari yake ya kumfikisha hapa ilianza zamani na ilikuwa napanda shuka nyingi. Akiwa na hela chache mno na baada ya kujaribu biashara nyinginezo. Na baada ya muda kuhamia mjini alikuanzisha duka hili. Nilianza na material tatu. Duka hili nikiingia vile nilisema hapo mwanzo ilikuwa na charani moja, nikakuwa na fundi mmoja na nikakuwa na material matatu peke yake. Lakini sasa hivi ukiangalia ilinipatia hata motisha nilipoanza kubarikiwa mpaka nikaingia katika nguo za ready-made, nikaingia katika viatu, nikaingiza ikawa boutique, tailoring shop and boutique. Kama mwanamke anayefaulu kwenye biashara, anawahimiza wengine kuingia kwenye biashara, kwani ni njia moja ya kujisimamia mwenyewe na kuanza kujua umuhimu wa kuamkia majukumu. Mimi ni mama wa furaha kwa sababu huwa sikosi hata hela kwa mfuko yangu, paga nikuweko at least na ile kidogo ya mkato wa kila siku, hata ninasaidia mzee kusomesha watoto. Anadokeza kuwa hali ya kuanzisha biashara si ya watu wanyonge au watu wasojiamini. Inahitaji kuwa mgumu wa moyo, kwani wakati wa kuanza biashara huenda ikaanguka. Lakini anasihi watu wasife moyo. Naweza leta stroke, pengine ni end month. Ukifikiria ya kwamba vile ni end month vitu zangu zitaenda kwa haraka, utapata vile unavyofikiria sio ndivyo inavyokuwa. Inaenda kwa pole pole, na katika ile hali ya kuenda pole pole, kama ni wewe mtu ulitikia mwito wa kufanya biashara, huwezi kata tamaa.
Wengi ukata tamaa, wengi uanza biashara na kuanguka na kuacha kabisa. Wanawake wanakumbwa na changamoto kando na changamoto za kupata mtaji wa kuanzisha biashara, hasa wanapolemewa na majukumu, na kwa wanawake wa mashambani hata kukosa namna ya elimu ya kuweza kupata mikopo kujiendeleza na hata jinsi ya kupanua biashara. Isitoshe, faida inayopatikana kutoka kwenye biashara hutumiwa nyumbani kama pesa za matumizi, hivyo basi kuharibu biashara. Hata hivyo, kimsingi ni kuwa wanawake karibu wote walioanza biashara na kufanikiwa, wawe mashinani au mijini, wamepitia changamoto si haba. Ikiwa hata changamoto za kudharauliwa kuwa hawawezi na kukosa wateja, na dhana nyingine kuwa hawawezi kujimudu katika biashara, kando na majukumu ya kinyumbani kama ulezi wa watoto unaofanya vigumu kwa wengi kupata nafasi. Lakini licha hayo yote, wamejitahidi pakubwa na kushindana na wanaume kwenye biashara sako kwa bako, na hatimaye kufaulu hata zaidi. Nimekuwa kwa hii biashara miaka hiyo 13. Najaribu kupigana vile naweza kupigana, lakini sikupigana kwa ubaya, ni kutafuta this space kwa hiyo soko. Umuhimu ni kuwa tayari kuilinda biashara yako, kwani licha changamoto, utafiti ulimwenguni unaonyesha kuwa wanawake wana uwezo maradufu kushinda wanaume katika ujasiriamali. Agnes Penda, KTN leo Jumamosi, katika makala maalum. Na asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Kama ilivyo desturi, ningependa kusikia maoni yako mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba leo nakuuliza, je, miradi ya ufadhili iliyopo inamfaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama anavyostahili? Je, miradi ya ufadhili iliyopo inamfaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama anavyostahili? Tuma maoni yako ukianza na ndio au la na ujumbe mfupi na jina lako kwa nambari 8040 8040 8040, na baadaye katika taarifa zetu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Je, miradi iliyopo ya ufadhili inamfaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama anavyostahili? Ningependa kujua maoni yako. Basi nilifunga safari hadi mkoani Pwani, eneo la Mtwapa, ambapo nilipata fursa ya kuzungumza na mama mkulima mfanyibiashara Bisara Nyamvula, ambaye yeye mbali na kwamba ni mkulima wa mboga kama vile tomato, vitunguu, viazi, anachukua fursa kubwa kuelimisha wanawake kuhusu mambo ya biashara na ni biashara zipi ambazo wanastahili kufanya. Vile vile ni mkurugenzi wa kampuni ya Forecho, na nilianza kumuuliza, je, wanawake wanaweza kufaidika katika biashara na ufadhili uliopo unamsaidia kweli mwanamke, au ni wingi wa sheria chungu zima ambazo zinafanya mwanamke anashindwa angalau kupata mkopo mdogo wa kujiendeleza kibiashara? Na alikuwa na haya kusema. Mimi ni mkulima, lakini sasa nimegeuza zaidi, ninafanya biashara ya ukulima. Ninalima mboga, nalima kila aina ya mboga. Ukitaka mchicha utapata, sukuma, spinach, tomato. Wanawake wanachanga moto ya kwanza ni ufadhili. Manake kila biashara inahitaji kuanza. Na kuanzishwa biashara ni lazima uwe na ufadhili, kwa kwamba unaweza kuanza ile biashara. Changamoto ya pili ni kuwa na kile kifaa ambacho kitakusaidia. Kwa mfano, kama unataka kufanya ukulima, na ukulima ni mzuri sana, biashara nzuri sana, ardhi. Sisi hatuna ardhi. Ardhi ni za wenyewe. Ardhi ni ya kakako, ya mumeo, na ardhi zingine ambazo tuko nazo hazina title deed. Manake nikienda bank nikisema niko na ardhi, title deed sina. Hapo napo pamekuwa na changamoto. Changamoto nyingine ya kwamba ni kwa market. Nimefanya bidii kama hivi. Sasa niko nazo hivyo vitu vya kuweza kuuza. Nitaviuza wapi? Sasa nyingine unakuta changamoto ya kuvisafirisha kutoka mashambani. Nimelima, tomato zimejaa, mabenda yamejaa. Nitazitoa wapi kutoka pale ndani kuzileta barabarani? Biashara si rahisi vile na si ngumu. Kwanza unatakana ujue ile biashara unaenda kuifanya unaifahamu ama huifahamu. Kwa sababu watu wengi ufikiria nitafanya biashara ya na mobile. Yaani biashara umeiweka lakini wewe mwenyewe huko. Kwa hivyo kwanza angalia, fanye utafiti, ujue ile biashara unaifanya utaianza vipi, unaijua. Kwa sababu kama hapa mimi, hata mtu akiondoka mimi naweza kuspray. Mimi naweza kuchimbua. Kifedha, una kifedha, yani ufadhili wako ukoje? Ni wa mwezi mmoja ama ni wa miezi sita? Kwa mfano kama ni ukulima,
ukiwa wewe utakuwa na ufadhili ambao ni wa mwezi mmoja, sasa utakuja jikuta huko mbele baada ya mwezi umekwama, kama ni maji yanataka kulipwa huna. Sasa ni lazima ujipangilie vizuri. Unaweza kufanya hata pale nyuma ya nyumba yako ukatumia pottery, ukachukua pots ukaweka badala ya maua ukajaza spinach, sukuma, biringanya. Mapambo ni yale yale, lakini sasa hapa una mapambo ambayo ukitaka kuchuma unachuma unakula. Ufadhili naweza kusema uko na pia hauko. Tunausikia. Tunausikia kupitia katika social services, kuna ufadhili zile loan kina mama wanapewa kupitia magrupu, na pia kuna ufadhili kutokea kupitia hizi benki za kukopesha. Lakini sasa kuzipata ile, yani ile hata ufike pale, alafu kile kipimo mnachopewa. Kwa mfano, unakuta kuna ufadhili unapewa grupu ambayo ni ya watu hawa, kutoka watu 12, 15. Grupu hiyo inapewa shilingi 5,000. Kweli umetupa pesa, lakini hizo 5,000 sasa. Elfu hamsini hiyo tutaifanya vipi? Ikiwa tunataka kuanza project kama hii, ambayo hiyo irrigation kit yenye peke yake ni 22,000 na hatujafika popote. Sasa unakuta ule ufadhili ni mdogo. Unaweza kufanya ile biashara ndogo ndogo kabisa. Ile ya kununua gunia moja ama nusu gunia la viazi, kikaango na makaa. Hiyo biashara ni nzuri, lakini lazima tuwe saa zote tunaona kwamba nimeanza na kilo 5 za viazi, lakini nitapanda. Ufadhili uko by paper, unakuwa advertised. Lakini ukifika zile conditions, nimeona kina mama wakitairishana kwa sababu ya ufadhili. Mama anabebewa vyombo vyake kwa sababu hajalipa. Kwa sababu maloan yale wanaochukuliwa, ukichukua loan unafanywa nini? Unafaminiwa, unakuwa guaranteed na wenzi wako wote. Ukishindwa unakuta sasa ile ya kwamba mama asaidike inageuka inamsumbua mama. Kwa hivyo naona bado kuna area hapo bado zipigwe msasa. Mimi naona makosa makubwa ni kwamba hatujitolei. Biashara ikianza kuregarega umeshaifunga. Sasa kwa hivyo tusigure gure. Kugura ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati, ni kupoteza pesa. Jaribu ushindane pale pale mpaka ujikute kwamba hapa haiwezekani. Siri ya kufanikiwa katika biashara ni kujitolea na ile biashara. Usichukue ukasema hii biashara naifanya, lakini kama miezi 6 haijatoboa mimi nafunga. Hiyo umeshapoteza. Kwanza fikiria nataka kufanya biashara gani, alafu ujitolee na ile biashara, sio kwa miezi 6, kwa miaka. Useme hii biashara najua ni nzuri na nitafanya nayo na nitakuwa committed, na nijue, nijipange kwamba sasa mimi ni mwanabiashara, nitafanya biashara hii. Hiyo ndio siri kubwa ya kujitolea kwa kila aina. Naam, asante sana Binyamvula kwa ushauri huo. Natumai basi wale kina mama ambao pengine wanasema nataka kuanza biashara hivi sasa wameweza kujifunza mawili matatu: uwe na subira na moyo wa kujitolea ndio uweze kufanikiwa. Naam, awali kwa nimekuuliza, je, mradi ya ufadhili iliyopo inamfaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama inavyostahili? Jumbe ambazo zimeingia hapa ndani ni kwamba mtazamaji mmoja anaitwa Baki kutoka sehemu za Kericho anasema kina mama wanaweza biashara kuliko wazee. Mmoja anasema ndio, wengi wamefaulu lakini inahitaji juhudi, uvumilivu na uaminifu. Anaitwa Sheki Shombo. Vile vile mwingine anasema ndio, lakini ufadhili hauwafikii walengwa. Nelson kutoka sehemu za Lamu. Naleni kutuma jumbe zenu kwa nambari 8040804040. Nauliza, je, miradi ya ufadhili iliyopo inafaidi mwanamke kujiendeleza kibiashara kama anavyostahili? Alafu naendelea kusoma baadhi ya jumbe zenu. Na katika makala yetu ya burudani basi nampisha Peter Adams na taarifa ifuatayo. Ni moja wapo wa bendi ya humu nchini imeweza kujiingiza katika jaribio la kuwa tofauti na bendi zingine kwa kuendekeza mziki wa rock unaohusishwa sana na mataifa ya Ulaya. Na kwa zaidi ya miaka 3 bendi hii imejizatiti kusimamia mtindo huu, na natija yake imeweza kuonekana japo kwa uchache tu.
na ni kitu gani kilichowapelekea wao kujihusisha na mziki wa rock? Tunapenda hiyo rock, tunacheza. Yeah, we really enjoy it. And that's, I think, what keeps us together. Rock imekuwa hapa kutoka hata siku za early 90s. Sema ukweli. Hata kabla hadi tunafanya uhiki, rock ilikuwa Kenya. Wapo waliosalimu amri na kujiondoa katika bendi hii baada ya kuona mafanikio yao sio sawa na matarajio yao. Tofauti nyingine imejitokeza ni kuwa katika kikundi hiki cha Murphy's Flow hakuna kiongozi wa bendi. Shida kwenye wasanii ni lazima watu wakue na example moja ndio waseme ati hivi ndio lazima kila mtu akue. Okay. Lakini ujue sisi wenyewe hatufuatani na mambo hayo. Sisi tunajiona kila mtu hapa ni representative. Kila mtu anawakilisha sana yetu. Kama ni Rima ukipata peke yake umpige interview atatuwakilisha. Ukishika kama ni Viki drama atatuwakilisha. Josie bassist ama da Joanna ule neneni mlami anatuwakilisha. Kwa vyovyote vile tunajiona kama wasanii. Hii ilikuwa ni tamasha la Jamhuri ya Ireland St. Patrick iliyokuwa inasherekewa katika mataifa 26 kote ulimwenguni. Na bendi hii ya Murphy's Flow ndio iliyotuikwa jukumu la kutumbuiza wageni. The best band in Kenya. We really really like this. We've been to see these guys 5-6 times playing live before we decided which band we wanted. And for us it was about a band that had that fire in the belly, that I'm not quite sure what the word is, but something different. And that was Murphy's Law. Japo kuwa usiku ulikuwa ni wa Jamhuri ya Ireland, lakini wenyeji pia walijitokeza kwa wingi, huku mvinyo wa kipekee kwa jina la Green Beer ukidondolewa pamoja na vyakula tofauti asili ya Ki-Ireland. And I remember some of the other local bands were being interviewed and they were being asked, what did you say about Murphy's Flow? And they said, Murphy's Flow, they are very African in their music. They put African elements. Kwa hivyo, it's always on your point of perspective. Kinachofuata baada ya hapa, Murphy's Flow wanajiandaa kusambaza album yao ya pili. Like sort of promoting our album, our Hello Light album, so we call ourselves on tour at the moment with Hello Light. And one of the main things that we're doing is we're going to the schools with a music mentorship program. Na mtazamo wao ni gani kwa wale wa Kenya wanaopinga wao kucheza mziki wa rock? Rock is not some alien weird music. The truth is, the propaganda has been too good, and everybody has assumed that rock ni chambele. The truth is, rock ni ka hip hop. Ilitoka hapa, oral tradition, marithim zetu za Kiafrika. Hata mimi baada ya kupokea burudani hili niliweza kushawishika na kukubali kuwa mziki wa rock unastahili kupewa nafasi na wenyeji. Hususan chipukizi wanaoinukia, kwani imedhihirika kuwa mashabiki wengi wana kiu ya mziki huu. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN, leo Jumamosi. Watching.
stop time or slow it down. But we can make the most of what we have. CBA, time for more. Nature's Garden of Health is rich with natural protection against germs. Nature's power now comes in the luxury of natural, from Imperial Leather. For natural germ protection like never before. Nature protects best. Nature protects best. Natural, from Imperial Leather. Nature protects best. From 29th March to 1st of April, come see how pros from all over the world do it at the 2012 Barclays Kenya Open at the esteemed Mithaiga Golf Club. Tickets available at Karen Golf and Country Club, Kenya Golf Union, Mithaiga Golf Club from 22nd March to 28th March, and at the gate from the 29th of March. Don't miss one of the most prestigious tournaments in Africa. Barclays Kenya Open 2012. Healthy living with Rinsan Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy and enough of it is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsan Sunflower Oil. Rinsan Sunflower Oil, nature's healthy way. In January this year, the government launched a comprehensive health insurance scheme to provide affordable and accessible health care for over 222,000 civil servants and members of the disciplined forces and their dependents across the country. This service has got no exclusions, and therefore what we are saying is, if you need whatever the type of investigations, examinations, or any consultancy or specialized services that you need, we make sure that we are going to give. Sio scheme mbaya, ni scheme nzuri, na naone kama itasaidia watu wa civil servants, sababu kuna wengi ambayo hawawezi kujilipia pesa za hospitali vile inavyostahili. Unapenda na kuelewa vyema kabumbu? Basi chukua mic. Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Super Sport. Maelezo zaidi nenda katika mtandao ufungue supersports.com na huenda ukawa mtangazaji wetu wa mechi zijazo KPL. Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport. Karibu katika taarifa za michezo. Jina langu ni Sadiq Shaban. Timu ya taifa kina dada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 walizabwa kwa mabao mawili kwa moja na timu ya Tunisia katika mechi ya kufuzu katika dimba la kombe la dunia katika uwanja wa Nyayo. Dimba hili litaandaliwa mwezi Agosti kule Japan. Mabao ya Tunisia yalifungwa na wachezaji Ella Kaecha katika dakika ya 8
kabla ya Mer Izhar kufunga bao la pili katika dakika ya 38. Bao la pekee la Kenya na la kufutia